Street Inside Exposure League ni ligi ya mtaa mcheza vikapu inayojumuisha timu za vikapu kutoka kaunti ya Nairobi. Timu hizi zinawakilisha mitaa mbalimbali ya Nairobi na kulingana na Moses Misoso ambaye ni miongoni mwa wasimamizi wa CL kama inavyojulikana ligi hii. Lengo kuu hapa ni kukuza talanta za mchezo wa vikapu na kuepusha vijana dhidi ya kujihusisha na maovu ya jamii. Unapata an idle mind is always the devil's workshop. So one, engaging vijana in such activities, not only sports, we can say even arts. It's very, very important. That negative energy, what I turn into doing something positive. I believe changamoto ya lack of jobs imekuwa ina face the country, and Kayole na akanasema umoja, the one of those areas that ikona high population of youth who are not engaged and basically employed. So such engagements for them ni key in our idea sana, just to keep them busy and organized. The same time, empowering them, yes. Katika ligi hii zipo timu kama vile Mbogi ya Umo ambao wanawakilisha mtaa wa Umoja, PBC ambao ni wawakilishi wa Parklands Baptist Church, Gang Bivers Jenobin ambao wanajumuisha wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ya bara Afrika, Jericho kutoka eneo la Jericho Farm Kenya, wanachua Riara mabingwa tetezi Dream Team, Drowning na Team Experience. This league helps to motivate the young kids coming, the youth coming into basketball. So we just organize these games to just cheer up. Because others know basketball, but they've not seen basketball. So games like this helps them to get interest in basketball. So this game helps the young kids, the youth, to encourage basketball and make basketball grow in Africa. Timu hapa zinapigania fahari ya mitaa yao na ustaa kwenye mchezo wa vikapu zaidi ya pesa wanazolipwa baada ya msimu. Wachezaji hapa wanajiona Michael Jordan, James LeBron, Kevin Durant miongoni mwa superstar wengine wa mchezo wa vikapu duniani. My game, since then I started meeting these people, or since then we started this league, my game has been going up. That is what I believe in. So it's been on a positive way since it started. Ligi hii ambayo iliandaa mechi za kujipima nguvu weekend jana kabla ya msimu mpya itangoa nanga Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa Januari hadi tarehe 1 mwezi wa Juni mwaka huu. Nikiripotia TV 47 michezo, jina langu ni Bosco Ambunda.